Bwana Makonywa. Labeka. Nimekuja kuchukua mzigo wangu, nimekuja kufuata amana yangu. Siku zimekuwa nyingi. Nimeshindwa ustahimilivu na uvumilivu. Ni kweli unanidai. Lakini leo ulivyokuika sina hela yenyewe ile inaitwa hela sina. Deni nalikubali. Tupange tu siku nyingine ili niweze kukulipa deni lako. Sikatai. Na hapa kwa Mungu sikatai kudaiwa. Lakini ndio hela yenyewe ile sina leo. Huu mwaka wangapi ninakudai? Na hata kumbukumbu hiyo vipindi kirefu unajua? Muda ni mrefu sana. Unajifikiriaje? Hata mimi najua ni muda mrefu. Lakini ndio sina. Ndio maana nakuomba mheshimiwa mwenyekiti. Tena niko chini ya miguu yako mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wangu. Wakusudujiwa Mwenyezi Mungu pekee yake kaa hapa. Sasa si nakuomba sasa. Hapa tunazungumza deni. Mimi ninachotaka kukwambia usiniletee mambo za akili tatu. Kama wewe una akili tatu mimi tofauti na wewe. Na mimi ninachokwambia mimi mzuri sana mwenyekiti mimi kwa sura, lakini ukiniuzi na roho mbaya sana. Kwa hiyo unaweza ukagenya ukaja kutaja kama kachumbari mboga au kachumbari cha chando. Kwani nilikataa deni? Toka niambie kachumbari mboga, kachumbari cha chando. Ninachokuambia Makonywa, hii pesa si ya leo wala si ya jana wala si ya juzi. Uliniambia korosho mwaka jana utanilipa, ukonilipa. Niliahidi hivyo. Ukaniambia machungwa mwaka juzi utanilipa, ukunilipa. Niliahidi lakini yale sikupata. Ikaja muhogo, mpaka sasa hivi muhogo kidogo umeshuka thamani. Sio kushuka thamani, mihogo yenyewe ile haina wanunuzi. Wanunuzi wote wamenasia Dar es Salaam huko. Sasa ninachotaka kukuambia, mimi nyati siangushwi na simba. Nisikilize. Unasemaje mwenyekiti wangu? Mimi na wewe tutamalizana. Naam? Mimi na wewe tutakuja kumalizana, nitakusamehe kila kitu. Tutamalizanaje? Una binti nzuri, ananifaa. Nafikiri umenielewa. Fikiria hiyo. Ama sivyo itakula kwako. Karatasi, ushahidi, kila kitu nitakufilisi. Hasiti unayo. Kinachomfaa mtu chake mwenyewe.